Na kwa siku hii ya leo tumekuja kupanda miti. Ni idea moja tulianza ili tuweze kuconserve environment. Kawaida maji ndio raw material yetu ya kutengeneza maji. Na sasa kwa hayo tulifikiria ndio tuendelee kuwa katika biashara. Tukaona ni vizuri tuweze kuanza huu mradi wa kupanda miti. Kila mwaka tunapoenda michezo uaga tumeshikanisha haya mambo mawili. Kawaida mambo ya conservation ya environment si ya mtu mmoja. So we are calling upon ama tunaomba wahisani wote ambao wangependa mazingira yawe mazuri watushikirie, watupatie miche, watufadhili na pesa. Because pesa zetu tunazipata kutoka subscription kutoka kwa kampuni ambazo kila mtu ametoka. Asanti, kwa jina ni Paul Kimani, anayefanya kazi na kampuni ya maji safi na maji taka ya Embu. Kama tunavyojua, mwezi wa nane tulikuwa na michezo ya Wasco yenye kampuni ya Wasco ili host huku Embu, na tukabakisha hili jukumu ambalo limetulete siku ya leo la kupanda miti. The main reason kulikuwa kukafu wakati huo, but because we are true to our calling and to our cause, wakati sasa Mungu ametupe mpua, lazima tungekuja na tutimize jambo hilo. That's why we are here together, united as workers na sports people, na tumekuja tumepanda miti, tunafurahi na tunashukuru ya kwamba Mungu ametuwezesha to keep our promise to ourselves and to our country and even to our employers. We want to appreciate the KWS. Tunataka sana kushukuru wenye walitupe mahali tumepanda miti, na kwa uhusiano tulio nao wa karibu sana. Tumekubaliana nao ya kwamba sio tu kupanda tutapanda rafu tuende, watatusaidia kuirida na sisi pia tutakaa tukija kuiangalia.